Pi kama you have a doubt, mngoja ile ya Kalonzo, muone ile tatoka. If nothing comes out, we are still waiting for you. You don't, there's no problem. Na atulazimishi, na sisi hatuna haraka. Kwetu kumeja, kila mtu wako huko kwa mlango. We are inviting the Ukambani leadership to come. We discuss the development of this area because Ukambani is part of Kenya. Na mnalipa ushuru. But you must have some people on the table to talk for you. Sasa huyu dede nyoro atatetea watu ya Murang'a ama atatetea watu ya hapa Machakos. Mimi nauliza swali. Let's be truthful. Huyu dede kukija hapa kwa mesa mambo yanasugumuzwa. Kwanza ataongea ya Murang'a ama ataongea ya Machakos? That is the truth. Najua mimi am a truthful person. Mimi naambia nyinyi ukweli. But mheshimiwa, I am also very happy wa Mavoko. Umesema tufungue shares. Mutakata shares ya kutosha. Shares tutafungua. Kutoka mwezi ya Kumi, 2026. Itakuwa open. Mkuje mukate zile shares munataka. Mukitaka 60%, it is open. Na kura, shares inakatwa na nini? Na kura kwa debe. Sisi Mount Kenya tulipatia president 47%. Tumekuwa huko juzi kwa mlima na yeye siku tano. Hiyo mmesema. It is true. Na sisi tulimwambia kuja. Wewe tulikuandika kazi kuja. Sisi ndio matajiri yako, wewe ni mfanyikazi wetu, kuja tuongee. Akakuja kwa sababu ameitwa na wadosi yake. Tukasema yetu ilikuwa 47. Nikisikiza huko nikitembea, wanasema wanataka ifike 60. Sasa kwa hii 40 imebaki Kenya, mungangane hata nyinyi.